Kwani sasa yule jamaa ametusubiri. Yule jamaa ametusubiri. Barabara sema aliamua kutuzungusha tu. Mungu kutupitisha polini. Kupiga kazi. Lakini katika mafanikio huwa kuna kuanguka kwingi. Ndio maana watu wengi wanaamini bahati. Yaani kwa sababu ukianguka mara nyingi ukishafanikiwa hizo bahati, yaani hayo maanguko huyakumbuki. Sasa watu wanakuwa wanaona bahati. Yaani kwa hiyo wanaamini huyu jamaa ana bahati. Kuna watu wengine weusi, sio? Tunafikiana ili kuwalizisha watu, tunaanza kutumiana kama ile bwege.